kuendelea kukalia katika kiti hicho. Sasa mtazamaji wangu, kabla ya kwenda mapumzikoni mafupi tu, tulikuwa tunasema na mchanganuzi wetu wa kisiasa Daniel Ngunjiri, nilikukata kabla ya wewe kuweza kumalizia hoja yako. Daniel, tulikuwa tunaangalia masuala ambayo yameweza kuibuka hapo Milimani, ambapo mawakili wa naibu rais wameweza kusimamisha hoja ambayo ilikuwa isikilizwa leo kikamilifu na kutoa masuala ambayo yanasema hayastahili kisheria. Kikuu zaidi ikiwa ni jopo hilo ambalo liliweza kuteuliwa na naibu jaji mkuu. Tulikuwa tunasema naye kuhusiana hata na siku ambayo waliteuliwa, na je, hali hiyo ina mwongozo wote ama iko nje ya sheria kiasi gani kulingana na mtizamo wa Rigathi Gachagua? Actually, hiyo issue ambayo imekuwa kotini a few minutes ago. Naam. Ni issue ambayo imezungumziwa hapo mbeleni katika mahakama ya Kenya. So kuna precedence imewekwa na argument ya wale majaji waliketi walilinganisha na chapter 9 ya katiba ya Kenya, eti kwamba judiciary ina function kama executive. In short, ni kama kusema kama rais wa nchi ya Kenya hayuko, naibu wake ndiye anadelegatiwa some of those functions. So nilikuwa nikisema kabla tuende katika mapumziko, kuna uwezekano ya kwamba tukajipata kwa hali ya mvutano katika makoti yetu, kwa sababu mimi vile naelewa ni ya kwamba hakuna koti ambayo katika nchi ya Kenya kisheria inaweza kurudisha mtu ambaye ameimpichiwa katika kiti chake. Na nafikiri in future impeachments, hii kesi ya aliyekuwa naibu wa rais itatufunza jinsi ya vile tunafaa kuhandle hizi impeachments, kwa sababu mimi sioni haja ya at the end of the day wa Kenya kuwekwa katika hii tension. Tunaona maeneo fulani unasikia watu wanaishi na wasiwasi, hawajui itaelekea wapi ama nini kitafanyika baadaye, na ni dispute za kisiasa. So we need radical changes on how tuna deal na impeachments and especially political disputes. Tuziweke ziishi na zikae katika vyama vya kisiasa. Kufikia hapa tunaona strategy ambayo inakuja, lakini ni sawa. Mimi natarajia tutasukumana na hii maneno vile itaenda, and then at the end of the day kila mtu ndio in future mtu akimpichiwa, waje tu naibu wa rais, hata rais, hata governor, hata deputy governor, mtu akimpichiwa aende zake, ukibanduliwa uende zako. Hapana. Kama ataenda kotini approve ya kwamba kulikuwa na issue mahali, they can only be remedied by way of compensation, all right? Lakini sio kurudishwa kwa ofisi, kwa sababu hii ni siasa anyway. At the end of the day, chama ndio kunominate. Hakuna mahali jaji alikaa akanominate mtu akaenda kuchaguliwa kwa siasa. Chama ndio inakunominate. So kama tutaweza kuweka hii disputes ndani ya vyama vya kisiasa, nafikiri tutapunguza a future instance where we are in a dispute and the country is held at ransom. Javas wanasema sheria ni kama mviringo hivi. Maanake tumeona hawa mawakili wakitoka upande mmoja hadi mwingine, mmoja hadi mwingine. Tukampata kabisa sheria kama ndio msumeno ama mviringo unavyosema, lakini pia sheria kama viroboto. Naam. Unalala vinakuuma, unasimama vinakuuma, bora uko kwenye kitanda. Kwa hivyo ndio tunaangalia viroboto hapo sasa vinafanya kazi yake. Lakini pia ina tusaidia kuelewa na kusongesha masuala ya sheria na falsafa ya uamuzi wa masuala kama haya mbele. Lakini pia Lois, tujue kwamba unajua konzi ya maji kawaida ifumbatiki. Na katika masuala haya ambayo yanamkumba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, ni kama ni jitihada, amejitahidi sana kuchukua konzi ya maji na kuweza kuikumbata ama kuifumbata na kiganja cha mkono wake kidogo hivi, kwa sababu masuala haya makubwa ya kisiasa haswa
na tayari yamempiga, yamemzidi kiasi. Lakini kilicho cha msingi na muhimu ni kwamba katika mfumo huu wa demokrasia endelevu chini ya katiba ya Kenya mwaka 2010, mahakama iko na nguvu sana ya kufanya uamuzi, kusikiza pande zote. Na kitu ambacho hata kuna rafiki zangu wamekuwa kiuliza kwamba mbona inaonekana kama jaji ameshikwa na mori hivi, lakini sio mori. Nikiangalia nadhani kwa sababu ya ile vuta na kuvute kati ya mawakili, nakumbuka wamejaa pale kama basi mbili, na kila mtu anataka kuzungumza na kutoa azma yake kwa niaba ya wale ambao wanawakilisha. Na kwa sababu ya hiyo, kumbuka pia kuna swala la umma na jinsi ambavyo umma imeweza kuangazia kikamilifu masuala haya. Lakini cha muhimu ni kwamba mahakama imesema iko tayari, itasikiza kila ombi na ifanye uamuzi mwafaka kwa manufaa sio tu ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na upande wa serikali, lakini kwa manufaa ya taifa la Kenya. Na hivyo basi pia idara yetu ya mahakama inazidi kuwa na nguvu hata zaidi na kuleta kujenga imani ya wananchi katika idara hii. Lakini iwapo kweli mbinu hapa kama vile kakangu hapa anavyosema ni kuweza kuchukua tu nafasi ya kufanya koti kama blada, kuongeza muda, lakini kwamba matokeo yanasalia yale yale, basi itakuwa ni kuchezea shere sio tu idara ya mahakama lakini pia umma na hisia za umma. Lakini Javas, kunao wanaohoji kwamba sheria pia inafurahisha. Maanake hawa mawakili wa Gachagua wanasema nyinyi watatu hamfai kuwa hapa. Alafu wanawataka hawa watatu waweze kusikiliza na kusema kweli hatufai kuwa hapa. Ndicho kinachochanganya na kukanganya hata zaidi. Kwa sababu ya hivi, ukisoma kikamilifu ibara ya 161, soma kwa ujumla pamoja na ibara ya 165. Majukumu ambayo yanachangia hoja pingamizi ya awali na mawakili waliokuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ni kama yanasahau kuwa majukumu haya ni ya utendakazi wa kindani wa idara ya mahakama, na kwamba iwapo naibu jaji mkuu alipeana mwongozo wa jinsi kesi zitasikizwa, ni majukumu ambayo tayari katiba kupitia ibara hizo mbili ambazo nimenukuu yanampa haki na uzito juu ya mabega yake. Asante Javas. Mtazamaji wangu, tunakwenda katika mapumzikoni mafupi tu, tunaelekea madukani. Muda si muda tunarejea na mengi zaidi. Usiende mbali.